Timu ya voliboli ya wanajeshi wa kike wa humu nchini walianza kampeni yao ya kutetea taji la Afrika mashariki kwa pigo kubwa baada ya kumiminwa seti 3-2 na Uganda katika mechi yao ya kwanza ugani Kasarani. Timu ya Uganda ilianza mechi hiyo kwa kishindo kwa kuipepeta Kenya alama 25-19 katika seti ya kwanza. Katika seti ya pili Kenya ilirejea ikiwa na umakinifu ikilinganishwa na seti ya kwanza na kuongoza seti hiyo kwa alama 4 kabla ya wachezaji wa Kenya kufifia dakika za mwisho na kuwalazimu Uganda kutoka nyuma na kuacharaza alama 26-24. Katika seti ya tatu na ya mwisho, Uganda iliwapepeta Kenya alama 25-20 na kushinda mechi hiyo. Timu ya Kenya chini ya mkufunzi Sila Makiso sasa inajiandaa kumenyana na Tanzania siku ya Ijumaa.